leo tafuta msomaji yoyote ambaye kwamba utataka muigize bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haiwezekani. Sasa huyo mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa apenda kusikiliza Qur'ani kusomwa kwa wengine. Mmoja ni Abu Musa al-Ash'ari. Huyo Abu Musa al-Ash'ari alikuwa na sauti nzuri. Hata safari moja alikuwa yuwasoma, mtume akamsikia yuwasoma, akakaa nyuma yake. Soma mpaka akimaliza, akizunguka akamwona mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, "Ah ya Rasulullah, kumbe wewe umekaa hapa unisikiliza?" Akamwambia, "Mimi napenda kuisikiliza Qur'ani kwa mwingine." Akamwambia, "Laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud." Umepewa katika zile sauti nzuri za ali Daud. Akamwambia, "Ya Rasulullah, ningejua la habartuhu laka tahbira, ningeichonga na mimi. Ningejua mtume anisikiliza, si jamaa wengine akijua kuna watu wa kutuza tuza ndio upija kara kisawa sawa." Allahu kasikia. Akaliregelea, hata kama hapendi kutuza, wasopenda wakatuza. Sasa Abu Musa sema, "Ningejua ya Rasulullah kumbe wapenda kunisikiliza mimi, ah ningekusomea msomo mwingine basi hapo. La habartuhu laka tahbira, ningekuchongea." Na ndio mmoja katika namna watu watakavyokuingia peponi. Peponi watu watakuwa fi radhihim yuhbarun, watakuwa kitumbuizwa peponi, kazi kutumbuizwa. Sasa Ibn Ummi Abd, mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu sana katika usomaji Qur'an, akasema, "Man arada an yaqra al-Qur'ana fadhlan tariyan kama unzil falyaqra'uhu ala qira'ati Ibn Ummi Abd. Naam, atakaye kuisoma Qur'ani fresh, handa kuvuliwa kutoka baharini, yani handa kushushwa kutoka mbinguni, na isome kwa kisomo namna anavyosoma huyo Ibn Ummi Maktum, Ibn Mas'ud. Manake alikuwa akisoma, mtume akaipitisha, huyu ndo aisoma kwa Qur'ani ndivyo. Hiyo maana ndivyo, kuna ndivyo sivyo, ndivyo, yani vile ilivyo. Sasa siku moja alikuja mtume swalla sallam, akamsikia huyo bwana yuwasoma, mpaka ilipofika katika, ilikuwa ni suratul Maida nafikiri, suratul Nisa, mpaka alipofika, "Fa kaifa idha jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i." Mtume akamwambia, "Hasbuk, tosha." Kufikiria kwamba mtume ataletwa sasa atushuhudilie sisi, watu ni sisi wakorofi, uwanda sisi kwa sisi, pindana sisi kwa sisi, kumalizana sisi kwa sisi, nyenyesana sisi kwa sisi. Mtume akamwambia, "Hasbuk." Ibn Mas'ud akimwangalia mtume yualia, kufahamu uzito wa haya maneno. Sasa huyu swala lake mzee ni kwamba, je, ni sote tutapata shafaa ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, "Shafaati li ahli al-kaba'ir yawm al-qiyama." Shafaa yangu mimi ni kwa wale ambao kwamba makronik, wale subhanallah, yani Mwenyezi Mungu amemweka standby. Wajua kuna yushafi'u Allahu yawm al-qiyama thalatha, kiyama watu watatu wakazi yao watakuwa kushufaia. Wajua maana kushufaia nini? Ni mtu alikuwa ameshaandikiwa ende motoni, lakini kulikuwa kuna alaka baina yako wewe na yeye ya Allah peke yake, hakuna alaka nyingine yoyote, kwa ajili ya Mungu tu. Hata kama alikuwa hafanyi mambo ya Mungu, lakini alikuwa akikupenda kwa ajili Mwenyezi Mungu. Atakupa fikra siku ya kiyama useme, "Ya Rabbi, fulani alikinipenda kwa ajili ya Allah, na ameandikiwa ende wapi?" Si leo kuna watu hukumiwa afungwe, lakini tukaambiwa, tasikia, "Ah, yule uko na fulani, yule uko na mkubwa bwana, yule hingii ndani." Si ndio? Kwa Mungu basi zaidi ya hayo, bora ile alaka ni ya kweli. Sikia, "Ya Rabbi," katika hadithi mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mja atakuwa ameingia peponi
amwambia ya Rabbi, pepo hii haina raha. Kwa nini? Na rafiki yangu nilikuwa naye duniani, yeye ndo akinidrop mimi msikitini, sioni raha bila yeye. Mwenyezi Mungu awaambia malaika, mtoleeni, muonesheni uko wapi raha. Ah, ya Rabbi, hii pepo mimi sione. Hii trip ukiwa fulani hako hakuna, fanyeni vyovyote mulete. Ya Rabbi, na mimi fanyeni vyovyote munitolee. Mwenyezi Mungu akasema msimuudhi mja wangu, mtoleeni mtu wake. Subhanallah. Angalia, penda waja wema. Mpende mwenzako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi itakufaa hapa duniani na kesho akhira. Nasipende waovu. Kuwa mbali na waovu. Usiwapende. Hata kama Mungu amekujalia wafanya nao kazi pamoja, usiwapende. Kupenda ndio kitu kibaya. Sasa asema kwamba mtu alikuwa afanyi hili, hafanyi hili, hafanyi hili, je, atapata shifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Siyo, atapata, hapati. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam anena shafaati li ahli al-kaba'ir. Kila mimi nitakupa dalili kubwa ya kuwa wewe utapata shafaa ya Mtume ni kuogopa kuwa wewe hutopata shafaa. Kila ukiwa waogopa, hili nikilifanya nitakosa shafaa, ndio kuipata. Lakini kila ukijimakini, wewe na wewe sada wao, kula wao, sio? Awe hatari kupata shufaa. Kuna hatari kuwa utaipata. Yani hujali, care less, hatari. Lakini ukiwa kila jambo waliogopa, sija nikakosa shafaa, sija nikakosa shafaa, wewe ndio number one wa kuipata. Umenifahamu mzee wangu? Naam, tumalizie hapa.